Naomi, then what do I share with you? No, read your Bible. Unaka tu apa unataka kujifunika? Duve how ti dagi ti onagi ti ke ti ko gezira? Na vile kuna dushiko kubwa. Sikiti itaisha isha. Bible do gyo dhome. Taru adu ojire kuheka rono ka Boaz. Vile ngojea Ruth wake. Unajua Boaz alingojea Ruth kabisa wakiwa kwa wilderness for 10 nights. Akagojea Ruth wake na Ruth akakama. Herod na yeye alienda kufanya kazi kwa Jacob. Dio pewe one guy, dio pewe Moses. Na yeye Jacob akamkua mjanja, akampatia brother ya Moses Aaron, uri alikuwa tondoira. Bible inakogana tu story tupoa sana kama saini za kwambia nani alipiga gori ya nini na kigudha ni Zakayo na alikuwa mfupi. Na yeye Jezebel alinyoa nani nywele. Samson. Wewe chakta. Ai wewe. Tukimwoa. Tumemwoa krema ze. Ngumilio. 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 Ai. Ah wala shada chikilia. Swafi maze. Iki man gazi vindo. Acha kanini hamna ka koron. Awe wacha moroko manze. Nikana mudu wawe odi. Manze ni God. Teni God. Manze jo. Leo niki mono kana inege. Niki suforoka wiki tiyo. Usibanje sana. Usibanje. Usibanje sana. Mwe tawagoka. Tawagoka mwede mkabaji na huko inje. Ay kwa nume buya. Usibuye. Alabuya mbaya. Ay mama sasa. Eh? Ngotho. Wulan. Ndi kutiko jaidia nyamusho muna jaidia. Nye wulan. Awolan shata de. Maze jo. Nifaa kiso kata kujua? Apana. Niyaki toothpick. Umetua kura nyama na mwezi mletea mtu. Sunuse dino mufu yako tutapekina nani? Walai. Maze. Sume maji wako buko baroda wana mwogri. Wanaze wanaka? Maze. Ata chukwe. Chin. Ata chukwe. Ula chukua? Nikiroya. Chukua tenze. Granyo kwa 50. Ako 50 mbaya. Aya. Ebu msikize na mothi kiredia wega Mathu na Ngotho. Awo. Ni mwogudhama. Mutikoli ya Kenya mwitara understand in my own house. As long as you are under my roof, either tuerewane ama msioge hiyo kitu. Ukona dokre? Ukona dokre mbaya. Ni ukuri ya ruhi we. Dokre nini yafanya huku? Iza mama. Mumegiza mpaka madokre kwa nyumba yangu? Naomi unajua huyo dokre? Dokre ni kredo. Mazi. Sasa simu ite tu kredo ati dokri. Amanzi, najua ini ya rengine brand ni unacheki. Kwe. Oya ila. Dalerada. Maze tuko inadi area. Maze jo, blodoro kwa mia ya yuko, mudhama ndo yuko. Mbaya. Tuko tifi baba, 7th floor. Bas. Mudhama yako boje huko. Usibuya baba. Wache mchapie unamokri kumokri 7th floor. Wabiwa kama na senke, wakama na senke. Kuna senke, radier TV. Welcome, mwana mo, inadi. Kamu zama zamile kuku? Mamu kiko hivi bana. Mada. Mada ya nani sasa? Sasa wewe. Sasa wewe. Oh, wewe. Ni ugei mudhama, kamukuli ya mai. Manze, mamu ni Sheng. Sheng ni gani hiyo mnaita mtu jine ya mwana ube? Mudhama ni mama. Blodoroko ni mwana. Neza understand kitu. Nimemjina Ngotho. Wola. Mbona kuna hizo vitu kwa macho? Manzi unajua ini tangu wa. Na mbona kuna hizo nazimbi? Ni swag, ni swag. Wacha na usiseme hapa tena ni swag ati ni God. Nino na gani na manyamutama ya meha hodhiyo. Huu ni God wa ina gani. Damwena kama mnata. Oko ruga mguelewa. Eina munifudishe ama musioge hiyo kitu huku. Tukufunze? Nekehunze. Tumfunze. Tumfunze. Sawa, Auntie. Cheki. Mudhama ni mama. Ama Morocco. Ama Morocco. Blodoroko ni nani? Morocco mzae. Blodoroko ni mzae. Te? Unaona kama vile mzae alikuwa. Mzae ni nani kwanza? Okay, mzae ni Buddha. Buddha ni Blodoroko. Blodoroko ni mzae. Sasa Buddha ni nani kwanza tuambie hapo? Baba. Buddha ni baba. Fafa wanyo niwe Buddha Roko. Buddha kaneni. Buddha Roko. Na wakicheza. Na nile ude mudhama. We Morocco. Morocco. Eh, tia ana Morocco. Morocco leo katari mukuru. Mudhama. Mudhama. So mimi mudhama wako. Eh, na mimi ni mtare, aunti yako ni mtare. Wantire. Wantire. Wantire wantias. Tias. Tias. Tuna guess. Maze, ni kitu hiko. Ni inamo dictionary, kuna dictionary ya watu watu ya shule. Ah, ni katiba. Ni katiba? Katiba. Constitution. Mbaya. Wewe ni mwanafunzi mdogo kitu. Sawa.
Sasa ndio unaona kuingizia ndo kuogopa, kuoboka ni kubuya. Unacheki? Kubuya ni kuogopa. So unaweza sema huwa na buya OCS. Ba. Sasa buya OCS ni jege. Yaani ama sente ndo jege. Ama sente. Tekete OCS ni jege kado. Kani kuna kufikiria pia mimi na buya. Si black jack. By the way wengi wangu na kwangu weupe si black jack. Anaona kulisikia jege. Unasikia mimi OCS mimi sikubali. Unasikia mimi sikutambui. Mimi unacheki sikutambui OCS unatambua nani? Ah, kama kuruka na shengi. Hiyo ni lugha. Ni lugha. Jege. Jege ni police wa mtu mwenye kuna authority ya government. Kuget, mtu tosio jege. Ah, si jege. Si hata itwe rayon. Ndio jege. Si jege. Basi. Cheki. Si Simba, mseme usio Simba. Hapana ni jege. Sasa ndia, kuna cheki jege ni senke. Umenikemba. Na kwa bia nitakukeba wewe Mathu. Ah, kukeba. Mimi mbona unaweza nikeba? Kurada sasa ni nini? Kushikanisha. Ona simumfuze tu vitu vile na yeye. Eh, ukajira kiona kiko yuko agethoeji. Afuna niambia na la Sheng ni hivi. So kile bibo nitake. Sawa, unaona Nairobi. Nairobi ni toka Nairo. Kanairo. Nairobi ni Kanairo. Kanairo. Ah, so nikitaka kusema tu dada kwa dadi Nairobi gauga. Nina mock Kanairo. Ni niko kwa baroda na mockre wapi? Kanairo. Niko kwa baroda. Na mock. Baroda tifagi. Baroda kwa baroda. Baroda ni roho. So niko kwa baroda. Nina mock. Nina mock. Mock ni? Ninaenda ama ninakaa. Oh, niko kwa baroda nina mock day. Nina mock Kanairo. Nina mock Kanairo. Haya, ikamko jina kuo. Kamukonji unasema nga nji mukuma. We. Kafa Kanairo. Kanairo ndio? Ega siye. Kukugotha? Ini dango, ini salamu. Si kila jina pia na wiko na majina. Sheng, wacha kuliza majina. Si zote. Oh, kashi hata, si kashi igepeo. Apana. Kashi unajuhila kwa ime. Kaina discriminate tuwa kwa everywhere. Manzeju. Huko nezajuhila tu mshadha. Mshadha. Mshadha kere na mshadha tiseki. Unajuhila. Unajuhila mshadha. Mbalipa kocha. Maze. Na kere mshadha kere letu wali yako. Kwani hapa sayi tuko wapi? Hapa tuko Kanairo. Si tuko mshadha. Wewe tuko Kanairo. Wewe tuko Kanairo. Steze. Alafu hii nzenda ngosa salamu. Wande mhotu. Niko kinenge mbaya. Kinenge. Kinenge. Niko mbao. So naweza sema niko kwa baroda na muokde Kanairo. Bari niko kinenge. Niko kinenge na kudema. Ah, kudema niko mia. Kudema. Kulia. Kula. Ah, cha kudema. Choni kudenki. Kudenki. Naenda kudenki. Leo umedenki. Umedenki ya asubuhi wewe. Ama uko bado naye huyu haja denki. Haja denki bado. Wanda anakaa na dushku. Hebu mwokde choi inaitwa? Choo, sasa cheki choo. Si tunasema nga woshi. Choo cheki buda, nimekinya she was. Nasikia she was. Uwe kari, kukari waka yo. Uyu na gato wako hivi. Uyu na gato wako hivi. Bang. Kwa fikipiki, kwa senki. Kwa senki. Una nduri ya thairo. Mwambia, rada uko na senki? Ni kuomie mbad. Ni kadenki. Kudenki tumesema ni kukula. Kudenki ni kuenda choo. Ni kudema. Kudema. Ndiyo manze. So kuja na senke. Kamu na senke. Tukademe ya kudenki kwa senke. Naribu. Basi ya deni, jumi ina nichokesha juu. Ama, tukwa na mbeki wa nakamu. Sibuye manze. Nosichome mbisha. Nosichome. Mbisha ya nini? O, so kuna watu wanakuja wenye naongefashe. Eh, manze, ni mabeshte wetu. Kuhu. Kwa geto, manze, wanakamu. Tabute basi siyome ya meha iguru. O, mtutu ya watame ya nikiyo uga. Kuna mabeshte wanakamu. Beba, ito, ni makuru wanaka ni madu. Ini ya nini. Tipo, ato maroka uko wekati ya? Ni mabeshte wetu wachuo. Mikola. Cheki ndias kwanza vile na cheki vile kuna machapi za blodoroko tunawa show huko blodoroko yetu alilagunya alistep alilagunya alistep blodoroko ni moja ni fafai ehe fafai nyota kile step father hapana anasema step father real father biological alilagunya tage kuwa hii ni mami oh ni mwana atakuwa mlimo amenya kuile nafikira gauni over ngozo Arada manze. Kukulu kakawe. Ngozo. Umeanza kunipea na kabaridi walai. Ata wewe na wewe mchukizagi. Mbroko alilagunya. Wapi?
Unakuja masakaya. Wewe wacha. Ilikuwa story mbwak ni. Unasikia? Oh, bloody fucking mko nayo, utaenda nayo huko ije. Ilikuwa story mbwak ni. Mbwak ni fake. Online kwa mbwak. Kama hii, kama hii tunasema ni mbwak ni. Hii si mbwak ni ni lebo. Hii ni masaji unaweza kushona dera nini? Hii hata haijashona na masaji. Si nilinunua. Sasa masaji ni nani? Hii ni mbwak ni. Hii si mbwak ni dera. Dera mbwak ni. Bwak ni umesema ni? Fake. Haiwezi. Kajinaoli ya chikuwa jido fake. No, it's fake. He, umajua hii label ina itakwa Versace. Na kuna kuna wapani wanajaza kushuwa. Iko nindas. Iko niko nani? Iko watu kumaa dera. Na hatu wede rineki. Nungu tetea. Na sasa watu unia biyoko ije ni naka bwak ni. Wale mmegongwa. Mutu bloody fucking. Kai. Kai. Ha, no, no, sawa. Hii jimaka kato. Nungu inajua hii maisha kaisi yangu. Was bunyi. Na kibuni tawadegia kubuya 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 usirudi kusema kudenki sana na simu nifunza sini hiyo si jinata ya kusema kukula ni kukula ni kudema dema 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 denki ni yokioro ndio kumshoguda ndakulima nitakubofo ndakubofo sapo na ulime mwingine yani kumkanyaga yani kumswitch koroa ha unajua tupeleka kwa jege wewe Saweni? Yeah. Ama hiyo haina chain? Haina chain. Haya, maro kali, niko droni. Wanaza kamoro. Rose you? Abana. Tuka negrenya musioreki, kukudha kodho. Pasto to, Rose you maro kata sigana? Masa hape ya rasha. Haida basi ukatoe mattress ije. Na iko huko inagunya. Na ulidenkia. Wee. Se aliko joa? Sikuenda choni kudenki. Kukujoa ni kunyoro. Uthuma ni ke? Mnyoro. Eda basi ukatoe hiyo ulinyoria. Ukakauke. Eda basi ukatoe nini? Mgondoro. Yenye ulinyoria. Ukachomwe na nini? Laso. Laso ni? Sola. Yowa. Ai. Ya chekunuka mdenki. Mnyorio. Oya. Oya. Uweza chekineza etu ya inhouse. Nadie. Sawe na kuta miona. Miona yepuwe na uniogeza chai hapa. Mbani kwa joko. Aka wagi cheza. Eh, Mathu ni uko zibega. Ina suwa njitete haho ole, ukahana, unajuna imitetu watu wapao ni. Kaise njihana kia doatia. Sasa yao marafiki zake watakuja hivo. Mimari yaga hili, nini yu unagusha huko ina denki? Wewe, utakunyoria, utabuya hapa kama brodako. Unyoria ukaya mnyorio. Edana uka nikechai. Hakuna mdemo. Hakuna mdemo ukuliku denki tu. Edo nikechai, ama uku denki. Ala. Nikechai. Nasikia ni kama nita nini hapa. Haina ile tifi basi, tifi. Mi una ninyira. Nika hujui Sheng. Una misiu siyo jina. Ni jina mbaya. Nika hiti. Nika mtu wa medenki hapa. Kuna mtu wa medenki hapa? Kanyeke chai. Nika nyori. Na dushko kubwa. Dushko ya huu tuneza sema ina dibla. Iko ina dinario. Kona dushko ina dinario. Kienda kudenki una di. Ante si kuchape kimbese hapa hivi. Lete kitatugunya. Na tutakira. Umesema kurada ni kude kugunya. Ukaya mtu mwenye yako na nini? Mfulasti. Ati kama ujui Sheng. Na hiyo guwe ende guwe ende guwe refu refu. Sikuonyesha watu hapa mdenko. Ende ukavae guwe refu. Zima dhae ziko nini? Ziko inadi. Zina mwokde. Hata uneza choma mtu na azo juu vile ziko blau. Mtu wafikirie we ni jege. Juu ya vile ukona madhaizi na luza mishale. Wewe.